Kama kawaida niliwaambia kwamba wana TV hakuna ambacho tukifanyi kwa ajili ya kuburudisha mambo na kuwapa habari moto moto na zenye ukweli ndani yake. Kama kawaida sasa hivi nafikiri mmeona kwamba mkono wangu wa kushoto kuna Big Fizzo. Leo tumemkuta uwanja wa ndege, je, anaelekea wapi? Yuko hapa mwenyewe, siwezi kuongea mengi. Nikiongea mengi itaonekana muongo. Inakuwaje Big Fizzo? Safi. Vipi mwana? Hebu na poa tu. Safari ya wapi ndugu yangu mwana kukuta uwanja wa ndege? Ni safari napiga soto hapo na ni Uganda, Kampala. Nina show kesho. Kiingilio itakuwa ni 20,000 kawaida. VIP 50,000. After table itakuwa ni 500,000. So unakwenda kwa sababu ya show tu ama kuna kazi nyingine ambazo zinakusubiri kule? Mimi napeleka kwa sababu ya show, nimeitiwa kama msanii ambayo atafanya show. Tena itakuwa ni one man show. Fizzo, kuna tetezi ambazo zinavuma sasa hivi, kuna vumi ambazo zipo kwamba kuna kazi nyingi ambazo zinaandaliwa za kimataifa, je, ni Uganda ama je, sababu sijajua, lakini kuna tetezi ambazo zinasemeka sana kwamba kuna kazi za kimataifa, ni zipi? Kazi kuimba, kuhusu kazi za muziki, kuhusu inawezekana, unajua sio mara kila kitu ukizungumzie, maana kuna wanoko, kuna wanafiki, kuna wakanga sumu, unajua kuna wanyeroza korosho wanaweza kufanya manani, unajua tena huwezi kujua, lakini kazi zipo, naweza nikatoka hapa nikaingia China, Mungu akitujalia inshallah. Na kuna zingine kazi ambazo za muziki nitafanya. Yeah, ni hivyo. Fizzo, ni show ya kibabe ya kimataifa, ni ile show ya kusema kwamba mimi ni kibabe, ni show ya kibabe ya kwamba nitaipiga mwenyewe bila kushirikishwa na mtu yote, ama ni show ya kushirikishwa na wale wa kule UG? Nikizani umeona kwenye poster wameandika Big Fizzo live in Kampala. Hakuna mwingine msanii. Yaani ni mimi, I'm the main. Yaani ni mimi, show peke yangu ya one man show. Yeah, kushirikisha sijui kama wenyewe atashirikisha, lakini lazima kuna contact fulani. Hakuna mtu ambaye wengine watashirikisha isipokuwa nini? Ni show ya Fizzo. Ni show ya Fizzo imeandaliwa kwa sababu ya Fizzo. Iandaliwe kwa sababu ni wasanii wengi, then na Fizzo akamuita, ni show ya Fizzo ambayo imeandaliwa sababu wanamhitaji msanii Fizzo. Naam. Big Fizzo, mafans wanaweza wakasema bana, hichi kitu kimetokea, ameenda tu kumshindikiza, lakini kwa kurudi tunataka tuwe naye bana, tumpokee. Kurudi ni lini? Kurudi sijajua, naweza nikarudi Monday au nikarudi Tuesday, itatokeana na mipango ambayo unajua unaweza kufika sehemu labda kwa kutana na wengine wasanii wakakomba kufanya kazi au ukahitajia kufanya nao kazi. So kurudi labda naweza nikatangaza siku ya kurudi, na mafans kama wanaweza kuja kunipokea, wanaweza kuja kupokea, kimi siwagi msumbufu sana hivyo. Sio mpaka kila mtu eti waje, watu wananisindikiza. Ni vizuri kusindikizwa, lakini sitakai kusumbua watu. Lakini siku ya kurudi nitaongea. Yeah, nitazungumzia. Yo Big Fizzo, bana, neno moja tu kwa mafans wako, neno moja tu ama kwa watu wa Wana TV, inakuwaje? Wana TV, kwanza shukrani kwa kunipa muda mwafaka kwa kuzungumzia kwenye nikizani ndo mara ya kwanza kama sio mara ya pili. So alafu mafans kama kawaida, na wapenda sana, unajua mafans wangu wapo ambao tulianza nao kitambo, sasa hizi miaka imeshakuwa mingi, lakini bado wananiamini, bado wananisupport, na wengine wamezaliwa huko na wananiona, mkutana na baba na mtoto wote wananisupport. So kitu kimoja naweza kusema, endeleeni na support yenu kunisupport. Ninachokijua mimi, nitafanya iwezekanavyo nisiwaangusheni. Nitafanya ile kadiri ya uwezo wangu, kadiri ambao uwezo ambao Mungu kanipatia ili kuwaburudisha mafans wangu. Huwa kila siku nitakuwa najitahidi, na siku nitakosea wafanzi wangu wanaambia, kwa sababu wenyewe ndio mabosi. Sawa bwana. Yeah. Big Fizzo bwana, mimi nitaka neno moja tu kwa ajili ya hao upcoming ama wadogo zako ambao wako kwenye muziki na wenyewe wanasema, vipi brother, kila siku kwenye pipa, vipi kwenye pipa. Wewe unaopa kama kuwapa ushauri ama kama wasikate tamaa kivile kwamba itatokea isikije katokea siku na wenyewe wakapanda pipa, inakuwaje? Wewe unawashauri nini? Ni kwamba ni kitu gani ambacho wakifanye kwenye muziki ili na wenyewe wao kiinternational kama ulivyo, kwamba shows zinakuwa zinapigwa za nje nyingi tu za nchi za jirani kama hiyo ambayo unakwenda kuipiga ya kibabe wewe mwenyewe kabisa, wewe unawashauri nini ili na wenyewe wafikie hicho kiwango ambacho wewe tayari umeshafikia? Kitu kimoja katika maisha yote ambayo mwanadamu anapaswa kuishi ni subira. Kila kitu ni subira. Nikizani miaka iliyopita sikuwa napanda pipa sana hivyo, wala sikuwa nafanya show za tano. Unajua kila kitu na muda wako. So usikurupuki, usiwe na pupa, fanya kazi na bidii, afu ile kazi yako nzuri ndio itakufanya wewe uonekane, upate shows, uende sehemu yoyote vile, upande pipa nini.
kitu kimoja nachotaka kuambia ni nini, kuwa na subira, uwe mtu mwenye subira, alafu utumike sana, alafu na usifanye competition na mtu, fanya competition na wewe mpeke yako, wewe binafsi peke yako, sababu ukifanya competition na mtu utaanguka. Ndio anakuambia leti ni ya Kirundi, lakini ni Kirundi wishinginyo yundi ukamara gwawe. So wewe fanya kazi yako kivyako, compete na wewe mwenyewe, sikiliza wengine wasanii wanawafanyaje kila kitu. Unajua Kirundi anakuambia obuyenge burarauka opoa akili ule, kwa nini anafanya hivi, kwa nini afika huku, labda mimi nikifanye kama vile. Lakini usifanye kwa kubishana, usifanye kwa kupinzana, wewe fanya yani opoa akili huko, labda mimi nikifanye kama kisu ile anafanyaga na mimi naweza nikafika sehemu. Ndio. Yaani shukrani zangu zati kabisa kwa Big Fizzo. Bwana alikuwa ni Wana TV, mbele ya kamera alikuepo Big Jack Jasa kama kawaida, nyuma ya kamera yuko OFRC kama kawaida. Tukutane tena. Eh bwana, safari njema Big Fizzo. Nashukuru sana. Oi. Oi, brah.